laying a crime. When you're young, you still have time, cause good deeds don't cost a dime. Unajifanya odi na uko na timeless, hapa kule makese na umi hapa kutuwa mahese. Una snatch and run, mobi da kasirike na kukatch and burn. Inapensana kuna vile pinapotezana, brala ya kujengana na kupendana. Crime inafanya tunatengana. We have a bright future ahead, so it's about time we started using our heads. Almost 100 people a day kwa Westgate attack. Our brothers and sisters, parents, children and friends wakapass. Due to four guys with guns walema kumake this act ya kurise na kuterrorize. Mshara wa dhambi ni mauti si uongo, lakini maovu metushika kuliko uti wa mgongo. We could live in luxury if we took time kutumia talent zetu. Diamond Wazari. An eye for an eye leaves everyone blind. Crimes za mtaani zitatuacha matahani. Be positive na si health wise. Tukue wajanja na tufuatia wahenga, yani the wise. Vifo za kapedo, bombing za isili, defilement za watoto, daylight robbery. Kula mali ya wananchi zote ni crime, lakini tutafanya nini na tuna uwezo all the time? We are who we choose to be. Na plead na young generation, cause sisi ndo tuna make the next generation. In a hard time, na sending out our kids to the university with huge bags, only to receive them in body bags. So lazima uvute ndomo ndo upate form. Na joko hii society bila crime ni kandoto kwa usingizi. But pia Lupita alitukumbusha that nothing is more valid than our dreams. Juzi walilipua Garissa kwa bidii, kesho maybe ni Nairobi CBD. We keep living in fear and tension, but we can overcome tukikarada, yani attention. Unaweza recover from a gunshot wound, lakini time wasted is never recovered. Unaweza kuliona wona raia wakakwacha na scar, but it's still not too late to get an Oscar. Lenga crime. When you're young, you still have time, cause good deeds don't cost a dime. Unaingia online unapata link to job vacancy, and because you all want to get rich, unai click, and out of nowhere appears a warlord. Anakukonvince unako unabaki oh lord, anakuingiza box, and because you all want to get rich, inabidi umeti. And by doing this one, I promise riches and wealth, but instead vijana end up dying in pain or being sentenced to jail. Najua ni hard ku survive bila do. Na hii gava sometimes pain a bow, but still got the hope. Na sinika familia. Na sometimes na look back na sikia kulia. Yu tumetoka far, kasi the most tired tunge appear here. Tumetry kuput up na ama killers, and we are all survivors, so cheers. Our past doesn't determine our future. It's time we started aiming higher than the vultures. Tuache kwa ma gangster na tuanze kwa ma superstar. It's not a matter of I, not a matter of you, it's a matter of we. Juu tukiamua, manze tunaweza lenga ugaidi. Always keep in mind and think twice, hata kabla ya kuvuta nguo, that bora uhai kuliko kudai in crime. Osama bin Laden, Madheri, Wanugu, Mwaniki wa Gaza, pia Saddam haiku take long wakalazwa 6 feet under. Uliza hata Kariamiti atakushwa form ni kureform. Good deeds don't cost a dime. You still have time. Let the crime.